Na unajua hii watu, your excellency, sometime. Sisi yo tumewaharibu. Juzi tumekuwa na kongamano pale. Mimi niko pale, rais ameniambia, nikaribishe marais wote wa Kenya. Na niwapeleke kwake. Mimi niko pale. Nimekaribisha marais, napelekea rais. Nakaribisha, napeleka. Nakaribisha, nakipeleka. Sasa ile mzee sijui alipitia wapi. Sasa nikiwa nimekaa pale nauliza hii ni rais ya wapi kufunguliwa na ile mzee ya maandamano. Bas, mimi unajua ni muungwana, nikamkaribisha na mwambia, okay, karibu kwa mkutano. Sasa yeye ati anaenda kwenda pahali marais wanakaa, ati akae. Yeye ni rais ya jengani. Hakuna mtu amemchagua. So we are also encouraging bad habits.